Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Kahari. Atakulinda na yalo na shari, haya kufiki ila yenye kheri, haya kufiki ila yenye kheri. Hapa nilipo mimi niko Kisauni, walioko nyuma yangu ni mabarobaro wakaazi wa Kisauni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo mimi niko Kisauni, walioko nyuma yangu ni mabarobaro wakaazi wa Kisauni. Wamekusanyika leo pamoja na mimi, lengo na madhumuni ni kurusha salamu na kupeleka salamu kwa Sheikh Yusuf Abdo hafidhahullah. Sheikh Yusuf Abdo pamoja na wenzako vijana waliona harakati zenu mukiwa Old Town, wakavutika sana vijana wa Kisauni kwa kuwa ni vijana wenye nyoyo za kutaka kujiendeleza kimaisha, na ni vijana ambao kwamba wako tayari wao kusimama kwenye kutafuta maisha ili kukimu haja zao za kimaisha. Vijana hawa wakanifuata na kunambia ya kwamba, Shekhe, twaomba ya kwamba vipi tutaweza kumfikia Sheikh Yusuf na sisi atufanyie kama alivyowafanyia vijana wa Old Town. Basi nikaona ni jambo la kheri, leo wakakusanyika vijana hawa pamoja na mimi, nikasema ya kwamba wacha turikodi video hii ikufikie Sheikh Yusuf Abdo, usikie kilio cha vijana kama hawa. Ni vijana ambao kwamba wako tayari kujiendeleza kimaisha, lakini wana uzito wa kifedha. Fedha ndizo zinazowasumbua wao kukosa kufanya ajira, na Kisauni yajulikana kwenye kujulikana kwa uovu na kwenye kujulikana kwa uzuri. Lakini ukiwasikia vijana wao wenyewe usema kwenye vijana kuwa waovu, tatizo si lengine, tatizo ni ukosefu wa ajira, na ajira haifanyiki na kazi haifanyiki mpaka mtu apate pesa. Vijana hawa kubwa zaidi, kama nilivyoanza mwanzo, wamevutiwa sana na vijana wenzao wa Old Town. Sheikh Yusuf, hapa nilipo niko na vijana hawa, na nitatoa nafasi kwa vijana wawili waweze na wao kuzungumza ili uwasikie, kisha tuweze kufunga kikao kama hichi. Faliatafadhal, ndugu yangu uko wapi? Naam. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Shaaban Said Muhammad. Tumevutiwa sana kwa yale ambayo yalifanywa kwa vijana wa Old Town, kama vile ambavyo tulivyosikia kwa ustadhi na kulingana na ile hali ilivyo Kisauni. Kwa hivyo tuwaomba kama vijana wa Kisauni, na sisi vile walivyofanywa Old Town, na sisi tupate ajira kama ile, ili tutoke kwenye zile dhiki za kiuraibu, dhiki za kibalabala, ili Kisauni iwe kama vile inavyokuwa town, ndio iwe Kisauni. Kwa hivyo tuwaomba kama ndugu yetu Yusufu Abdi na ndugu yangu ustadhi wetu atuwezeshe inshallah yale waliofanywa Old Town, na sisi kama vijana wa Kisauni na sisi tuweze kupata ajira kama ile, ili tutoke kwenye uraibu, ili turegee kwenye misikiti yetu, ili ambayo tufanye ibada tupate na kile ambacho tutakachopata kiinua mgongo, ambayo tutaangalia katika majukumu yetu kama wazazi au kama vijana. Shukran sana ndugu, wallahi umezungumza mazungumzo mazuri na mazungumzo ambayo kwamba ya kugusa nyoyo. Angalia kwenye kusema kwao, mpaka wasema ya kwamba kurudi misikitini, wana hamu na misikiti ingawa misikiti imefungwa. Lakini biidhinillahil karim, Sheikh Yusuf anasikia, na natumai
atafanya juhudi yake biidhnillahi alkarim. Wata tumsikie wa pili ana yapi kwenye kwake kutuambia. Fali tafadhal. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ali Abdi Muhammad Obo, na madhumuni kama alivyosema shekhe langu na kama alivyosema ndugu yangu, tumekuja hapa lengo kukufikishia shekhe wetu Yusuf Abdi. Tumeona video ulivyowafanyia vijana, ulivyoshirikiana na vijana Old Town, na sisi tukavutiwa na yale mazuri uliofanyia vijana. Na si lengine, tumechoka kuketi maskani. Maskani imetuchokesha, na maskani sana sana ni uraibu mtupu. Hakuna maskani mzuri, maskani ni uraibu tu. Kwa hivyo hatutaki hayo yatufikie sisi, tuharibikiwe, tufanyie. Na tunao mingi sana kufikia, tufike mbali. Na tuwaomba kama ulivyofanyia wa Old Town, na sisi Sheikh Yusuf Abdi utushike mkono, kama si leo ni kesho, lakini uwe na sisi karibu, tufurahi, tukuombe dua, na inshallah Mungu atakupa nguvu utufikishe na sisi pale mahali tunapotaka. Shukran. Shukran Allah. Mwisho kabisa Sheikh Yusuf, nakwambia ya kwamba kwa kila rafiki yako unayemjua katika kipembe cha dunia, ikiwa ni Omani, ikiwa ni Canada, ikiwa ni Amerika, ikiwa ni London, ikiwa ni Italy, ikiwa ni Kenya, ikiwa ni Tanzania, ikiwa ni Uganda, na popote pale shekhe, kilio cha watoto hawa na kuomba biidhnillahi alkarim kifikishe. Wallahi wamenitia mimi mwenyewe moyo, sina mimi cha kuwapa isipokuwa kwenye mimi kujitolea kwa sampuli hii, na mimi niingie kwenye kifungu cha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addalu ala khairi kafailihi, yoyote mwenye kujulisha watu mambo ya khairi, basi naye atakuwa kama mwenye kutenda ile khairi. Nikaamua kurekodi video hii pamoja na vijana hao ambao kwamba wako kwenye maskani yao hapa, wanacheza bao linaloitwa Keram. Kwa hivyo Sheikh Yusuf Abdi, kilio hichi cha vijana kipeleke kokote pale unapopajua, hususan AQ with youth. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.